Mimi? Na mimi sitaki. Kwa nini? Utachapwa. Kwa nani? Na mwenyewe. Sinataka tu nikushike. Kwa nini? Na chapa na nani? Na mwenyewe. Ako wapi? Ako area. Area gani? Ama nikushike. Kwa nini unaniogopa? Alright, mambo vipi? Jose hapa na leo tu umekuja kuintroduce mwanadada mmoja hapa anakuja na package ya pranks. Mbona inaitwa nani? Inaitwa Jocelita. Jocelita unatuletea nini kwa sasa? Pranks. Let's take a look. Okay, okay, okay. Okay. Kwa nini? Utachapwa. Kwa nani? Na mwenyewe. Sinataka tu nikushike. Kwa nini? Na chapa na nani? Na mwenyewe. Ako wapi? Ako area. Area gani? Kwa nini unaniogopa? Yes, kujui. Ha, kwa nini vibaya basi nikikushika hivi? Oh, yai. Kuna ubaya? Hey. Ako wapi? Mbona simuoni? Si ako hapa anakufua. Mimi nataka tu nikubusu. Nasikia tu nikubusu. You look so cute. Really? Yeah.